Mheshimiwa William Ruto. Na Mheshimiwa Ezekiel Mutua, sijui Ezekiel Mutua. Mutua. Nataka niseme hivi. Nileweke vyema. Nisikike vizuri. Nijulikane peupe. Hatutakaa Kenya ambapo wanaume wanaangalia mshahara biashara ya mtu. Ogobina anafanya kazi yake kujituma. Yes. Ajajiriwa na mtu. My friend, kama umeshinda kuajiri wana Kenya, Mr. Rais William Ruto, wachane na biashara yetu, ondoka kwa mamlaka, enda uishi na Obama na Joe Biden kule Amerikani. Wachana mambo ya online media. Na wakina Beyonce. Wachana nayo. Online media, mambo ya channel ya Ogobina, wachana nayo kabisa. Ogobina sio jambazi. Wacha kuwe kuleta ufadhila. Na mambo ya dikteta katika kwenye mali zetu kama wananchi. Mumeua kampuni ya Wajaluo ya samaki. Mumeua kampuni ya Wajaluo ya miwa. Kila kitu yaani Mjaluo akiinuka ni mbaya. Juzi mlikuwa nakimbiza Ezekiel Mutua. Nini pasi Ezekiel? Kwa sababu gani? Ni Mjaluo. Hapa tumeona serikali ya Uhuru Kenyatta. Sasa wako kwa Ogobina. Wakome. Ya kwamba tuliona kama hapo David Owor pia alikuwa na andamwa. Mambo ya kuwekelea sijui alinyang'anya mtu sijui plot. Wachaneni bwana. Imefika sisi kama jamii, narudia, sisi kama jamii. Obina ni mali yetu. Yes. Ezekiel Pasta ni mali yetu. David Owor ni mali yetu. Kama kuna walagai wanalagai watu ni marafiki ya serikali hii, wanalagai online media. Wako kwa TV wanalagai watu. Wao ndio wanaombia watu na wewe unajikunja kidogo unaombia wewe umekomepona. Alafu wanalipa serikali. We cannot. Hakuna kitu ambaye Obina amefanya vibaya. Hakuna kitu Ezekiel amefanya baya. Wa mali ya Wajaluo wachaneni. Ukome. Wachaneni kabisa. Ukome. Komeni kabisa. Wewe Obama koma. Obama koma. Obama na Ruto. Komeni kabisa. Koma. Komeni kabisa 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 kabisa. Ukabilano usianda huko. Komeni kabisa. Mama Zamzam. Ai mama mchapakazi. Lazima tusimame kama vijana. Kuna siasa imeletwa Mombasani. We are ready like yesterday. We are ready. Kama ukabila tutaleta Mombasa, tuko tayari kuleta ukabila. Ukabila ya watu wa pwani na watu wa bara. Kura zetu ndio mingi kule pwani. Apo. Tutachagua Mubara. Nyinyi mchague watu yenu. Tuataka. Mumetubeba mama muda mrefu. Yes. Mumetubeba fala muda mrefu. 2027 tutachagua mama Zamzam kama governor. Zamzam. Zamzam fire. Fire. Zamzam fire. Fire. Mambo ya ukabila Mombasa tuko tayari kama yesterday. Mambo ya kura ya mpwani na kura ya watu wa bara. Bara awana MCA tu wakuna MCA wawili. Bara awana mbunge. Bara awana minister. Bara awana senator. Bara hii iko tu na women rep moja. Huyo women rep tutaweka kama governor wetu. Hapo. Awe select when watoke nje. Kura ya wanabara ni mingi. Kura ya Mukamba ni mingi. Tunataka kuona Mukamba kama sipika wa Mombasa. Tunataka kuona Muluya kama senator Mombasa. Tunataka kuona Mjaluo kama governor. My friend, mambo ya ujinga na kumbavu na kiritimbi ya kusema yesa. Mjaluo, Mukamba, Muluya wamechoka sana Mombasa. Asanteni sana.